Tunaomba serikali ya Kenya kuhakikisha kwamba waombaji hifadhi na wakimbizi wote wanalindwa dhidi ya utekaji nyara wa kihalifu na kurejeshwa kinyume cha sheria katika nchi ambako maisha yao na uhuru wao viko hatarini. Serikali inapaswa kutekeleza majukumu yake ya kisheria chini ya katiba ya Kenya, sheria za wakimbizi na mikataba ya kimataifa ya haki za binadamu. Kama vile tulivyokemea utekaji nyara wa Kenya, raia wa Kenya na vijana hasa wa Gen Z ambao walifanya maandamano ya amani, tunazidi kuomba serikali na hasa wabunge wetu na maseneta wetu watie jitihada ili kukomesha huo mtindo wa watu kutekwa nyara. Ni mtindo ambao unaleta hofu nyingi na unaweza kuharibu sifa ya Kenya, hasa kwa nchi ambayo inategemea utalii kama nguzo moja ya kiuchumi. Kenya ni nchi ambayo inajulikana kwa kuwa ni nchi amani, nchi ambayo inapendwa na wageni wengi, hasa wageni kama hawa ambao wamekuja hapa Kenya kwa ajili ya kusaidia wananchi wa Kenya, hasa kwa mambo ya elimu. Na ikiwa watu kama hawa tumesikia wametekwa nyara na ni siku kadhaa mpaka leo hawajapatikana, ni jambo la kusikitisha na ni jambo ambalo litaitia nchi ya Kenya katika aibu kubwa ya kuonekana kwamba nchi yetu haina amani au wageni hawako salama, na itakuwa imeharibu sifa za nchi yetu ambayo ni nchi ambayo inatembelewa na wageni wengi. Ina maana kwamba hata wageni wengi wataogopa kuja kutembea Kenya hivi sasa kwa tukio kama hili. Kwa hivyo tungeomba serikali ya Kenya iongeze bidii na kuweza kutafuta watu kama hawa wapatikane wakiwa salama wasalimini. Na vile vile serikali ya Kenya ihakikishe kwamba huu utekaji nyara umekoma nchi yetu ya Kenya, kwa sababu mambo kutekwa nyara ni mambo ambayo yamepitiwa na wakati. Hivi sasa tunaingia katika enzi nyingine, hatufai kuonekana kama watu wa wale wa zamani ambao walikuwa hawafuati sheria. Vyema serikali yetu iweze kuwa makini sana na jambo hili la utekaji nyara wa raia na hata wale ambao si raia wa nchi hii. Kwa sababu mahali popote kunapokuwa na visa vya utekaji nyara, ni vigumu sana kwa watalii kuweza kuja kutalii na kuweza kutuletea fedha ambazo tunazihitaji sana katika taifa letu. Kwa hivyo serikali tunazidi kuiomba na kuishinikiza ya kwamba iweze kutilia maanani kuhakikisha ya kwamba visa hivi vya utekaji nyara vimeondolewa kabisa. Kuna wazazi wengi wa vijana waliotekwa nyara wakati wa maandamano wanalia mpaka leo, na hili ni jambo la kuhuzunisha sana. Kwa hivyo serikali tunaiomba kabisa ichukue hatua za haraka ili wale wote waliotekwa nyara waweze kutambulikana mahali walipo, aidha wako hai ama waliuawa, jambo hili liweze kujulikana na haki katendeke kwa wote walioathirika kwa njia moja ama nyingine.